ξηρέ δουλειά. Mimi naitwa ndugu George Oloch. Wewe unaitwa nani? Mimi naitwa Joseph Onyango. Sasa Joseph Onyango, hii ni madhabahu ya Repentance and Holiness Kumala Minor, na tunakukaribisha kabisa. Sasa kuna maswali fulani nataka kuuliza, tafadhali ujibu. Naona uko na shida fulani hapa. Unaweza tuambia hii shida yako ilianza aje? Hii shida yangu ilianza kidogo tu pale wa left. Nilikuwa natembea lakini naivuta kidogo. Unatembea na unaivuta, kuna shida ya kutembea. Na hii shida ilianza lini? Hii shida ilianza 2016. Anasema shida yake ilianza mwaka wa 2016, na wakati ilianza umeulia ilienda kwa hospitali. Nilienda Kisumu, Jaramogi Oginga Odinga. Wakanipima. Wakapata niko na ugonjwa wa arthritis. Anasema alienda Jaramogi Oginga Odinga referral Kisumu, wakampima, wakaona kwamba ako na arthritis. Na sasa vile walipata arthritis, walikufanyia nini? Usaidizi gani walikupea? Walinipatia madawa. Nimeze kwa mwezi tatu. Ikiisha tena wa nirudi huko wanipatie madawa, walinipatia madawa. Niliona mabadiliko kidogo tu. Tena nilienda mpaka Hosea pia wakanipima. Wakapata ndio hiyo arthritis. Yeah, walinipatia dawa. Nikamesa. Lakini bado ilizidi tu. Ilizidi au kupata usaidizi? Kupata usaidizi. Jinsi unavyoeleza, anasema alienda Kisumu Referral Hospital, akapewa madawa ya arthritis yalimsaidia kidogo.